Yeah, hi guys. This is part 2 of me living in Saudi. Yeah, hi guys. This is part 2 of me living in Saudi. Na nawakaribisha, please just subscribe kama uja subscribe so that utakuwa unapata every video yenye nitakuwa na upload, na nitakuwa nawapatia history tangu venye nilikuja hadi siku yenye nitarudi back to my country Kenya. Yeah, nawapenda sana, thank you. So me after kukuja hiyo nimefanya job siku ya kwanza, date 13 nimelala late, date 14 nikaamka nafikiria nafanya job kama Kenya. Kaamka nikapiga cleaning yangu nikamaliza. Juu nimechoka na nililala usiku kama vyombo ni safi. Safi. Kila pahali ni kuclean. Lakini asubuhi nilipoamka sink imejaa. Sitting room ukiangalia room enye watoto wanachezea. Kwanza nilisimama machozi kanitoka, nikauliza sasa hapa nita survive aje na nitaishi aje, like sasa kama imeanza hivi na hata sijamaliza wiki itakuwaje. Nilijikaza, nikaanza na hiyo room ya watoi, nikamaliza, nikaenda kitchen kwanza nikamaliza. Nilichukua karibu 1 hour nikiwa tu kwa sink nimesimama, miguu inatetemeka hivi juu sasa sijazoea hadi kufanya hiyo job, kufanya mambo na kuosha vyombo hiyo muda yote. Si tumezoea kama ni Kenya you just wash vyombo zenye mmekulia nini na nini hivyo. But nilikuwa najiuliza kwani walikula usiku? Sasa mimi nilikuwa najiuliza maswali, hizi vyombo nilitoka kama nimeosha zimeng'ara, imekuaje nimeamka vyombo zimejaa sink? I was like sasa in your life nitaishi Gulf jamani. My mama alikuwa alinipigia simu ananiuliza how is life, na mwambia tu iko poa. Juu sasa ndio nimekuja, siwezi anza ati sijui nini, you know at first uwezi ukajua, so uwezi anza nateseka, sijui job ni mob, sijui nini na nini. So I did, nikamaliza kitu saa 8 ndio namalizia, sijakula. But hao wamekula ukijua hivyo, walikuja wakapika. Yani naosha vyombo, hii inatolewa, hii inarudishwa, hii inatolewa. Sasa unashindwa utabaki hapa kwa sink kama utaenda clean sitting ama utaenda ufanye nini. So I was like sasa, yani nilikuwa nimechanganyikiwa, ile kuchanganyikiwa kabisa yenye binadamu unaweza changanyikiwa. But nilijikaza, Mungu alinitia bidii nikamaliza. Kitu saa 8 hapo, so nimeona nimemaliza, nimeclean kila pahali. Wacha nipumzike juu sasa ya hilo uchofu. Miguu imeisha, mimi natetemeka, mgongo kuisha, siwezi simama sasa. Nikasema wacha nipumzike kidogo. Alafu in case kama wataniita ni hivyo nitakuja, nitatokea. Kwanza sasa hii ujue wifi ni yao ninatumia, kitu ya kwanza. Na waliniambia nikimaliza kazi ndio nafunguliwa wifi. Na wifi sasa hiyo wifi the first day nilipewa wifi 30 minutes. Sasa hii siku yenye nimeanza mpya hii date 14 sijafunguliwa wifi. Hiyo ni saa 8 sijafunguliwa wifi. Nikasema hata nimezoea, hata nikiwa Kenya maybe lazima ubuy bundles ndio ufanye ndio kwa online. Mimi nikaendelea na life. Sikuwa na otherwise. Nikaendelea. Nikaingia nikadoze kidogo. Kitu kama 15 minutes hivi nikasikia Nancy. Nini mbaya? Nikaamka. Mimi nimeshtuka, nauliza kwani ni nini? Watu wamepigwa huko nje ama ni nini mbaya inaendelea like? Juu nilisikia Saudi ni mahali pa vita nini na nini. Mimi sasa nikashtuka ile. Kutoka kwa uzingizi, na ndio kwa uzingizi kalikuwa kameanza kunishika. Nikashtuka. Mama alikuja amegonganisha mlango. Ulikuja hapa kulala ama ulikuja kufanya kazi? Hebu toka kwa room. Mimi sasa natetemeka juu napigiwa kelele. Mimi naona cleaning nilifanya nikamaliza. Wacha kwenda kitchen nipatane na vyombo. Kuanzia kwa mlango ya kutoka sitting ukiingia kitchen. Vyombo, sufuria, matishu, watu wamejipanguzia, sijui wamejipanguzia mapua, sijui wamepanguzia nini, tishu ziko hapo. Yani tena imekuwa si nyumba yenye nilikuwa nimetengeneza kabla niende kupumzika. Hapo sasa ndio nilijua mimi na kazi ya Saudi itabidi nimekemboi.
nilikuwa nasikianga kukemboi, nikasema mimi nitakemboi sasa. Juu nasikia watu wenye wanakemboi in fact wanalipa pesa poa. Pili, hao watu wa kukemboi wako na freedom, wanafanya job, ikifika kitu saa 10 wamefunga job, wanarudi kwa rentals zenye wamerent. Nikasema hapa nitakemboi. Sasa nitakemboi aje? Passport niko, mimi sina passport, wameninyang'anya passport. Yellow fever nimenyang'anywa, bado sijachukuliwa igamu ya huku. Akili kaanza sasa kuzunguka. Ninafanya kazi lakini mawazo yananipiga tu hivi. Mama kazi ni makelele. Unafanya huko unarudi huko. Nilikuwa namaliza tu hivi, natafutiwa paka kazi, nipanguze paka juu, nilete ngazi, niende nichukue ngazi, nipande juu kitchen. Juu kwa hizo madro juu ceiling hivi. Nipanguze huko juu kwote, madirisha, ukuta, nipanguze kila mahali. Yaani nisipumzike hata dakika, na asinione nimepumzika hata dakika moja. Kakoti hivyo day 2 ikaisha. Nikalala late pia. Sikufunguliwa wifi hiyo siku. Day 3 ikafika. Mimi nimeanza kumisa sasa watoto wangu. Nikimagine nimekuja huku sasa ni mateso nimekuja na nikikufa na sijaongelesha watoto wangu. Hiyo ni day 3. Nikafanya kazi. Sasa mama akaenda job yake.